Hello once again Didas TV, leo tupo live na hapa nikaa Chuma Kenya. Host wako leo anaitwa Charles na aliye nyuma kamera anaitwa Mika. Na leo nimekuja na kipindi fulani ambacho kinaitwa Weekend Vibe na Didas TV. Na leo itakuwa kama challenge ambayo tunaenda kufanya na wenzangu vijana ambao kidogo mnawaona wamevimba, wametuna. Maisha yetu ya kambi sisi hatuteseki, sisi tunaishi kwa kujiamini na tunafanya tunachokiweza. Bwana, mambo vipi? Mambo safi. Uko good kabisa? Sasa ndugu yangu, mimi nina challenge moja ambayo nitataka tufanye mimi na wewe. Na hiyo challenge sio ya bure ndugu yangu. Hapa kuna offer nono. Sawa? Na hiyo offer ni kwamba ninakuuliza swali. Ndiyo. Swali mbili ukizipatia nakupa 500 yako. Hela za Kenya. Ndiyo. Okay, sawa bro, bila kupoteza muda, hii ni Didas TV. Chukua simu yako ya mkononi, andika Didas TV hapo YouTube uweze kupata kilicho bora zaidi. Bwana, sisi tunaga show ya kitoto na tunafanya mambo sio kwa kukurupuka. Ndugu yangu, mimi nataka uniambie, maana wote tunajua tunaongea Kiswahili na tunaelewana vizuri kwa Kiswahili. Mimi nataka tu uniambie maana ya friji kwa Kiswahili inaitwaje. Ukipatia hilo swali ndugu yangu, mimi na 500 yako hapa cash tu nakupea, sinaga deni. Bwana, friji kwa Kiswahili, mimi upande wangu ninavyojua ni friji tu. Ni friji tu kwa Kiswahili. Lakini tukizingatia ndugu yangu, friji ni Kiingereza ndugu yangu, Kizungu. Kama utatuambiaje bro? Hiyo swali hiyo sio kabisa. Ndugu yangu, kuna 500 hapa. Ya jioni chapu tu hapa, dakika 0 tu ndugu yangu tunamaliza. Amna bwana, ukiniambia friji ni Kizungu ndugu yangu, au kaka unatuambiaje friji kwa Kiswahili nakaje hii? Kwa watu wengi wanajua ni jina friji, lakini kama wewe unajua jina lingine ni vyema ukatuambia, maana hiyo 500 yako hakuna mwenye atachukua kwa hiyo. Bwana, Didas TV leo naondoka na 500 yangu kama kawaida. Ndugu zangu wameshindwa kuniambia maana ya friji kwa Kiswahili. Bwana, na mimi siwezi nikatoa leakage kwa watu, maana bado nataka hii 500 nisilali nayo. Chukua simu yako ya mkononi, andika Didas TV uweze kutupata, tupo huko. Asanteni sana ndugu zangu, na leo mmeamua msichukue 500 ya jioni.